over the world. I want to welcome you to this wonderful prayer center. Just come forward. Na Mungu awabariki sana. Kapteni bwana madam anapatikana. Tumekuja hapa kumtafuta. Na kama unaviona ni kwamba nyenyekeeni nani mtamuona Mungu. May God bless you wherever you are. Mungu awajalie baraka zake. Tumtafuta katika 2020. Maana ni maandiko amesema tukimtafuta atapatikana. Call the Lord and God will answer your prayer. We are here to repent because of our sins and the sins of our fathers, four generations. Something is wrong somewhere. And that's why I'm here, just to ask the Lord for forgiveness and also ask God for visitation. God bless you. This is Apostle Nganga, Nairobi, Kenya. Thank you very much.